Kwa majina yangu naitwa Samuel Oluambula, mkaazi wa Kakamega County. Kitu ambaye mimi najaribu kusema ya kwamba kuhusu maneno ya shule kuchomwa. Kitu cha kwanza, tuko na principal kwa hiyo shule, tuko na soja katika hiyo shule, tuko na walimu katika hiyo shule. Na hiyo shule na pia tuko na board kwa hiyo shule. Ni vizuri board ikae chini. Kuna malalamishi ambayo hao watoto wanawapelekea. Malalamishi hayo wakati watoto wanapelekea board ya shule malalamishi, inafaa board ichukulie maanani kujua kwamba ni kwa nini hao watoto wanasema hivi, ni wanataka nini. Wakinyamasia hivyo ndio wamechukuliwa kuwa board kwa hiyo shule kula tu pesa ya wazazi na washughulikie watoto, hiyo pia itakuwa mbaya. Mwisho unakutanga watoto wanakuwa na kuanza kutaka kuchoma shule. Mara mingi hizi mitihani wanafikanga hiyo wakati wanachua tu mtihani na karibia wafanye mtihani, unakuta kwamba wanaona mara wanasema mara hii mtihani ni ngumu, sijui mtihani ikwaje. Hiyo kitu kidogo ndio inachangia pia watoto kufanya nini? Kuchoma shule. Na kitu kingine, sisi kama wazazi inafaa pia sisi wazazi tuelimisha watoto wetu. Watoto wetu kitu ya kwanza wanatumia dawa za kulevya, wanatumia bangi, wanatumia bombe, wanatumia nini. Na sisi pia wazazi kitu ya kwanza inafaa tu control hao watoto. Tukisha control hao watoto tuwape mawaidha. Pia kwa shule pia nafikiria kwamba watapata tena mawaidha kwa hiyo shule. Tutakuta watoto wetu wakiwa wazuri. Na mtoto anapochoma shule ajue kwamba maisha yake itakuwa mbaya zaidi. Sisi kama Waluya, unapochoma shule ni kama umeua mtu. Wewe utarupika, utakuwa mwenda simu ule hatari sana. So naomba watoto wetu ambao wanajaribu kuchoma shule, hiyo tabia ambao wanafanya hiyo wawachane nayo. Na pia walimu tujaribu kuelimisha watoto sana. Wazazi tuelimishe watoto sana. Watoto ukue kwa mafunzo, wasiendelee kuchoma shule vile wanachoma shule namna hivi. Ile kitu ambayo inachangia watoto kuchoma shule, wazazi wametekeza watoto sana. Mzazi amewacha kuita mama yake, anaita mtoto mami, anaita mtoto dadi. Huyo mtoto anafanya maovu, badala mzazi amwadhibu vizuri, anachukua slippers anampangusa, alafu anamwambia bibi, wacha nitakumbia lollipop, usirudia makosa kama haya. Hiyo ni kufanya mtoto anakuwa Boko Haram. Hata akiingia shuleni, wakati mwalimu anatumia masomo yake kuadhibu mtoto anaona amekosewa sana, amepelekwa mahali ambapo hastahili, mtoto anaweza amua kuchoma hata shule. So saa zingine tusilaumu walimu na tusilaumu mawatchman kwa shule. Hiyo tabia inatoka nyumbani.